hii ni concept ya muhimu sana kuzingatia kwenye programming, ambapo sometime program unaweza kuitengeneza lakini ukashangaa ina crash, ukirun ina crash. So hiyo ni runtime error, na kuna technique inayotumika kudili na hizo crash au runtime errors, na concept hiyo inaitwa exceptional handling. Kwa hiki ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye programming ya C++ au C au Java au Python au programming language yoyote. Sometime unaweza kutengeneza program alafu ukatengeneza variable zako zikawa ni integer data type, lakini user kipindi anaitumia programu hiyo akaingiza string data. So akiingiza string data, manake program ita crash au ita experience runtime error. Kwa nini? Kwa sababu variable iliyokuwa declared ni integer, lakini user anapoingiza labda ni first name au ni password, kaja kaingiza data types ambazo ni string, kwa program ita crash. So inapokuwa ina crash, program inaleta sintofahamu kwa yule mtumiaji, kwa sababu sometime inaweza ka escape. Kama ni program za Android, mara nyingi tunasema zina escape, yani zinakimbia kwa kifupi. Na kama ni program ambayo ni translated kama PHP, inaonyesha hizo errors kwenye browser. Sasa zile errors hazitaki kuonekana kwa sababu ni za kitechnique zaidi, na user hataki kuziona kwa sababu hawezi akazitafsiri of course. Kwa hiyo unatakiwa umuonyeshe message kwamba kitendo ulichokifanya umekosea, labda ufanye kitu fulani. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umesha-handle ile exception. So nichukulie mfano sasa. Mfano mzuri, a simple example. Kwa mfano ninatengeneza variable ambayo ni integer hapa, kama nilivyosema, int labda x ni sawa na 4. Hiyo ni variable. Na natengeneza variable nyingine int y ni sawa na 0 for example. Kisha ninataka kudivide, yani kudivide kati ya x na y, nizigawanye. Niseme system.out.println, maana hapa na print output, uchukue x, then hii ni udivide by y. So hii program ukirun ita crash kwa sababu hauwezi kudivide 4 kwa 0, haiwezekani uchukue 4 ukadivide kwa 0. Yani ki mathematics of course hichi kitu hakiruhusiwi kudivide namba kwa 0. So program na yenyewe inaelewa hilo. Kwa mfano kama program yoyote inaelewa hilo kwamba huwezi kuchukua namba kwa gawanya kwa 0. So kwenye mathematics of course jibu litakuwa infinity, lakini kwenye programming hii itakuwa ni crash, yani program ita crash. Sasa ile crash tunaita ni exception. Sasa hebu tuirun tuone nini kitatokea. So hapa ninairun program yangu, unaona kilichotokea, hakuna output yoyote ambayo imekuwa printed kwamba jibu limekuwa displayed, isipokuwa imeleta hii nini, arithmetic exception. Maana yake huwezi kudivide number by 0. Sasa tuchukulia mfano, sasa hii ndio tumetengeneza program ya Android. Sasa user akiona error ya namna hii inatokea kwenye program, inakuwa sintofahamu na anakuwa haelewi hiki ni kitu gani. Of course na anaweza kaona program yenyewe haifai akaiinstall. Kumbe ingetakiwa wewe uihandle hii exception na kuonyesha message ambayo umwambie user kwamba hauwezi kudivide number by 0, yani message ambayo yeye ni language ambayo anaweza kaielewa kwa lugha ya kawaida. Kwa hichi kipande kile ambacho kimeleta matatizo ndicho kipande ambacho kime throw exception. Ningependa nirudie tena in concept kwamba hii Java ikishagundua sehemu kuna exception, yenyewe automatic ina throw, yani throw unaweza ngasema kama kurusha, kutupa au kuidump. Inaidump ile exception, yani yale matatizo pale yalipotokea na inayadump, afu program ina crash, ina stop ku execute. Kwa hiyo kama unataka program iendelee ku execute kule chini, yani compiler iende iendelee kuziridi zile lines za programs, yani huku chini program haiendelei ku execute, yani inaishia hapa ambapo ime experience exception, kwa haitaendelea ku execute. Kwa hiyo hichi kipande ambacho kimeleta matatizo ni hiki ambacho kime print kudivide number kwa 0. Hiki ndio chenye matatizo. Kwa hiyo kikitoa, ukirun program sasa hivi, hiyo program haitaonyesha error yoyote. Of course hapa hamna output kwa sababu sija print chochote, lakini unaona hamna error. So kumbe tatizo lilikuwepo hapa. Sasa ni hivi,
hii haitwi ni error, kwa sababu error kwenye programming unaweza kaifix, lakini exception unaihandle tu, uwezo yani naweza ngasema kwamba errors unaweza kazizuia of course, lakini exception huwezi kazizuia. Kwa hiyo ili uihandle hii exception, kwa hiyo hichi kipande ambacho unahisi kitakuwa na matatizo unakitoa, unakiweka ndani ya try catch. Kwa hii ni try block, unaweza ngasema try block, alafu unakipaste. Kwa hiyo concept ya kuzingatia hapa ni kwamba ile line ambayo ndio imesababisha matatizo unaiweka ndani ya try. Alafu sasa kama nilivyosema kwamba Java ina throw zile exception. Kwa hiyo ukishaweka try lazima uketch. Catch maana yake nini? Una throw exception. Kisha hapa unasema hiyo ni exception ya aina gani. Ukumbuke kwamba ile exception tuliyoiona hapa ilikuwa ni arithmetic exception. Yaani samani kidogo nikijaribu kuonyesha hapa nifute na hii try. Tulisema ile inaitwa ni arithmetic. Umeona inaitwa arithmetic nini? Arithmetic exception. Maana yake ni exception inayohusiana na masala ya nini? Masala ya arithmetics. Yaani una divide number by what? By 0. Kwa hiyo unapokuja kuweka hichi kipande kwenye try catch, just undo, yaani kini try, unapokuja ku-catch maana yake una throw ile object. Kwa hiyo lazima useme hapa nina throw arithmetic ile kama tuliona pale. Una throw nini? Arithmetic. Uruhusiwi ku throw object ambayo kwamba sio. So arithmetic then unaiandika hiyo object yenyewe itakuwa ni labda, au anaweza yoyote, unaweza kaandika hata Juma. Yani hii ni just a variable. Unaweza kaandika Asha, chochote. Mimi naandika tu Standard za programming tunaandika au tunaandika exception. So kwenye PHP unaandika tu variable kwenye PHP. Lakini hapa unaandika labda au unaandika exception. Mimi naandika exception. Hiyo ndo standard ya programming. Japo unaweza kaandika neno lolote. Okay? Then hapa sasa utakuwa umeihandle ili tatizo umelihandle kabisa. Kwa hiyo nikija kuirun programu yangu, unakuja kukuta sasa katika hii trip ya pili umeona, yani imesha handle ile exception. Imetry, baada ya kutry ikagundua hapa kuna matatizo kwenye hii line ambayo nimedivide number by what? By 0. Ilivyogundua kuna matatizo ikafanya nini? Ikaja ikafanyaje? Ikacatch, throw ile exception. Kwa hiyo kumbe naweza nikaendelea na programu yangu kwa kipande kinachobakia ambacho kitakuwa executed kinakuwa ndani ya final block. Kwa hapa naweza nikasema system.out.println nikamwambia fail to divide number by 0. So hichi kipande ndicho kitachofanyaje? Kitachoonekana. Kwa hiyo kukuta kwamba error nimeihandle, lakini program yetu imeendelea kurun. Final maana yake ni kwamba hii final inafanya kazi ya ya program inaendelea ku-execute sehemu zilizobakia za mbele. So huku chini naweza sasa nikaendelea na mambo mengine ya programu yangu program haiwezi ka stop. Lakini usipofanya kitu kama hiki, ina maana hapa usipofanya hii try and catch, maana yake program ikikutana na exception ina stop, haiendelei ku-execute zile sehemu za chini. So of course nadhani mfano huo unatosha sana kuwa umeeleweka. Sasa tuchukulie mfano. Hii ilikuwa ni simple example. Natoa mfano mwingine, nasema hivi int answer. Umeona? Inasema answer ni sawa na x divide by y. Afu ninakuja kusema system.out.println answer. Sasa hapa ukipause video kisha ukaniambia ni kipande gani katika hizi line 1, 2 na hii 3 na 4 ni kipande gani kimeleta matatizo, kimeleta exception. Labda ukipause video afu ukajaribu kutafuta answer kwamba ni kipande kilicholeta matatizo hapa ni kipi. Kipande kilicholeta matatizo ni kile kipande ambacho una divide by 0, ndo hapa. Kwa hiyo hichi kipande hichi ndio kimeleta matatizo. Kwa hiyo na kikati na kiweka ndani ya ndani ya try. Afu nakuja nafanyaje? Na catch. Na catch hiyo arithmetic
arithmetic x nini exception hii hapo, alafu naitengenezea variable yake x exception, inakuwa hii hapo. Then ninakuja na naweka namna hii, lakini ninaweza nika print hapa kwenye cage. Hiyo ni exception ya aina gani? Nitasema system.out.println exception, kwa na print hii nini exception, alafu final ndio nakuja ku display kile ambacho kitakuwa nini executed, system.out.println error. Mfano unaonyesha tu hivyo. Nikija ku run program yangu utaona kitu kifuatacho. Unaona sasa program kwanza imerun kile kipande chetu cha mwisho, lakini imeonyesha hiyo exception ni nini, ni arithmetic exception. Now twende kwenye concept ya mwisho. Concept ya mwisho ni kama ifuatavyo. Okay. So hapa nipo kwenye main method, of course public static void ni main method. Natengeneza array. Array yangu nitaipa string labda cities namna hii, sawa sawa na example Dodoma, Mwanza, na ya mwisho ni Tabora. Nadhani array zinafahamika vizuri. Sasa hapa tufanye hivi, na array yangu ina element watatu. Hii ni index number 0 ambao ni Dodoma, index number 1 ni Mwanza, index number 2 ni Tabora. Sasa ninasema hivi, system.out.println nataka ni print array yangu, lakini nataka ni print index ya 0. Nikirani programu hii ita execute bila matatizo yoyote, itanionyesha nini Dodoma. Sasa fanya hivi, ina access index ya 5. Nakumbuka hapa index hii ya kwanza, Mwanza ya pili, Tabora ya tatu. Index ya 5 haipo. So maana nikija ku run itachokuja kutokea ni hiki. Program imerun exception. Kwa nini? Kwa sababu nina access element ya array ambayo haipo. Kwa hiyo object ambayo itakuwa thrown inaitwa array index out of bound exception. Hii ndio exception ambayo inaifanya nini imetokea. Kwa hiyo kumbe matatizo yametokea kwenye line hii ambayo nimeprint index ya array ambayo haipo. Kwa hiyo kipande ndakika ndani ya nini ya try, na try kama kikiwa successful, alafu na catch nini, na catch hiyo array index out of bound exception, zinakuja kuandika exception. Vinabakia ni kama concept ya mara kwanza tu. Nashuka hapa naweza nika print system.out.println, hiyo ni exception ya aina gani. Alafu finally nikaja kwenye final hapa, nikaendelea na block, labda nikamwambia kuna error imetokea, labda jaribu tena baadaye au na nini. Hapo nadhani hiyo concept imefahamika. Sasa hizi exceptions zipo nyingi. Kuna hiyo arithmetic exception, kuna array out of bound exception, alafu kuna nyingine inaitwa number format exception. Inategemeana na wewe ulikuwa unafanya kitu gani mpaka program ika throw ile exception. Kuna hii number format exception. Kwa mfano nikiandika hapa number format exception, nikija nikirun program, kuna error imetokea. Kwa nini? Japo nime try na nime catch, lakini bado imethrow. Kwa nini bado imethrow? Kwa sababu hii exception niliyoandika haihusiani na nini? Haihusiani na hii iliyo object ambayo imekuwa thrown. Object ambayo imekuwa thrown ni array index out of bound. Mimi nimekuja ku catch number format exception. Kwa hiyo hapa hamna alichokifanya, program ita experience crash. Kwa unatakiwa uketch ile object ambayo inatakiwa. Sasa ili avoid mkanganyiko wa namna hiyo kwamba hii ni exception ya aina gani, mara nyingi tunaitumia class inaitwa exception. Ukishaitumia class exception, yenyewe ina zile exceptions zote. Kwa hiyo nikiposition class, nikibonyeza control kama natumia IntelliJ, nikibonyeza class mani control nikaiclick hii exception, itanileta hapa kwenye hiyo class yenyewe ambayo ina hizo exception. Kwa hiyo humu kuna exceptions za aina nyingi. Kwanza kuna runtime exceptions, lakini kumbuka exceptions zote zinapatikana katika class inaitwa nini, throwable. Ndio maana unaweza kukuta hii exception imeextend nini, throwable. Na tuende kuna hii site, of course ni tutorial point, utaingia, kuna link nimeweka kwenye description, wameeleza vizuri kuhusiana na hizo exception handling of course. Lakini sasa kwa kifupi ni kwamba exception zote zinapatikana kwenye class zinaitwa throwable zote.
Alafu hizo exception ambazo sisi tunadili nazo zinapatikana ndani ya class inaitwa exception. Kuna exception ambazo other exceptions, kuna runtime exceptions. Other exceptions ndo kama zile SQL exception kwamba una connect kwenye database ambayo kwamba haipo, lakini kuna hii runtime exception. Hapa kwenye runtime exception ndo kuna ile number format, kuna array index out of bound, kuna ile arithmetic exception. Zile exceptions zote tunazodili nazo zinapatikana kwenye class inaitwa exception. Kwa hiyo kinachofanyika sasa, huyu exception mwenyewe unaona ameextend nini? Throwable, mambo ya inheritance hayo. Alafu throwable ameextend nini? Object. Kwa hiyo ndio maana ukija hapa sasa unakuja kukuta kwamba hii exception imeextend nini? Throwable. Nikija kuiclick hii throwable yenyewe, nikija kuifind throwable hii hapa, nikitafuta hii class yenyewe imeimplement hii hapa interface. Implement ni keyword inayotumika kuifanya inheritance, lakini inheritance inafanyika hapa ni ya interface na sio class ya kawaida. Kwa hiyo maana yake kama ka implement, kama kuna zile method tayari inakuwa mezi override humo ndani. So of course nadhani imefahamika. Sasa kwenye video inayofuata tutakuja kuona namna ya kuthrow exception kwenye methods, kwenye class. Zipo za aina nyingi, lakini kwa kifupi ndo hivyo.